Kufuatia gharama kubwa wanayolipa wakazi wa maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bila shaka macho na masikio na matumaini yao yote yamekuwa jijini Dar es Salaam kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani East African Community, na ile ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, watakuwepo nchini Tanzania katika mazungumzo ya kujaribu kutatua mgogoro huo. Mawaziri wametangulia kukutana siku ya Ijumaa, alafu marais watakutana siku ya Jumamosi. Lakini swali kubwa ni je, jumuiya hizi zina meno ya kutatua mgogoro huo? Sasa mtaalamu wa migogoro na usuluhishi, yani Balozi Dr. Mohamed Omar Maundi, amesema moja ya changamoto kubwa ya kumaliza mgogoro wa Kongo ni idadi ya wahusika wa mgogoro wenyewe. Sasa ni hivi, tunapozungumzia mgogoro wa Kongo, hatuwazungumzii wa Kongo wenyewe. Tunawazungumzia na wadau wengine ambao mgogoro wa Kongo umewahusisha. Nchi jirani, maslahi ya watu wengine nje ya Afrika, kuna wadau wengi katika mazingira ya wadau wa Kongo, amesema Dr. Maundi. Sasa mkutano unaofanyika mwishoni mwa wiki hii wa aina yake. Hii ni kwa sababu unajumuisha jumuiya ya kanda mbili tofauti kujaribu kutafuta suluhisho la mgogoro wa nchi moja. Imebidi mkutano huu ufanyike si tu kwa sababu DRC ni mwanachama wa jumuiya zote hizi, lakini pia inazungukwa na nchi nyingi za upande wa mashariki na mbili za kusini. Hivyo mambo yakiharibika DRC, basi madhara yatasambaa kirahisi kwa nchi zote hizi za jirani. Kihistoria, Umoja wa Mataifa ndio umekuwa ukibeba jukumu la kutatua migogoro duniani kote. Lakini tangu miaka ya 90, Umoja wa Mataifa ulilemewa na jukumu hili, ukaanza kulipeleka zaidi kwa jumuiya za kikanda, hasa kwa nchi za Ulaya, Asia na Afrika. Hata hivyo, jumuiya za barani Afrika zimekuwa na mafanikio kidogo kuliko zilivyotarajiwa. Jumuiya ya Afrika Magharibi, yani ECOWAS, ilisifiwa baada ya kuzisimamishia wanachama nchi tatu, yani Mali, Niger na Burkina Faso, kufuatia mapinduzi ya kijeshi dhidi ya serikali zilizokuwepo madarakani kwa kipindi hicho. Lakini jumuiya ya SADC na East African Community hazina rekodi ya kusisimua sana juu ya uwezo wao wa kutatua changamoto za kiusalama na kisiasa zinazotokea katika nchi wanachama wao. Sasa Msumbiji ilipoanza kukabiliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab, kwa mfano, SADC ilitarajiwa ingesaidia Msumbiji, lakini ni wanajeshi wa Rwanda ndio wameonekana kufanikiwa zaidi kuwakabili wapiganaji wa Al-Shabaab. Hata huu mgogoro unaoendelea hivi karibuni huko DRC, wengi wanaamini kama jumuiya ya East African Community ingekuwa na uwezo na nyenzo za kutosha, ingeweza kusaidia kutatua kabla ya kufikia katika hatua iliyofikiwa hivi sasa. Sasa kwa ujumla, mazumuni ya uanzishwaji wa muundo wa jumuiya hizi ni sababu kubwa ya kwa nini jumuiya zingine zinafanikiwa zaidi kuliko zingine katika kudhibiti migogoro. Sasa wasomi mbalimbali wanayo mantiki ya jumuiya hizi mbili kushughulikia migogoro huo, lakini wanatahadharisha juu ya vigingi vingi vya kuvuka kabla ya mafanikio ya suluhisho hayajafikiwa. Sasa ingawa kuna uungwaji mkono kwa juhudi za jumuiya ya kikanda, tofauti kubwa za mbinu haziwezi kupuuzwa. Nchi kadhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EAC, akimaanisha East African Community, zinachukulia mazungumzo kati ya Kinshasa na M23 kuwa njia pekee ya kupinga na hatua katika kutatua tofauti zao, na zinajiepusha kusema hadharani kuhusu ushiriki wa Rwanda katika mgogoro huo. Kwa upande mwingine, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, ilishutumu mashambulizi ya hivi karibuni ya M23 dhidi ya Samir DRC, ilitaka Rwanda ijiondoe, na ilisisitiza tena uungwaji mkono wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Wanaandika wanazuoni Brem na Nicodemus Minde wa Institute of Security Studies. Sasa kwa maneno mengine, wakati baadhi ya nchi wanachama wanasisitiza M23 ni wa Kongo na kwamba madai yao yashughulikiwe kisiasa, DRC na Burundi wanakiangalia kikundi hiki kama waasi wanaotumika na Rwanda kuhatarisha amani ya Kongo, na hivyo namna pekee ya kushughulikia nao ni kupitia nguvu ya kijeshi. Utofauti wa itikadi miongoni mwa wanachama wa jumuiya hizi juu ya mzizi wa tatizo ambao ni utaifa kwa waasi wa M23 ni kikwazo kikubwa cha misingi katika kutatua mgogoro huo.
lakini kuna hali kubwa ya kutokuaminiana miongoni mwa viongozi mmoja mmoja na kati ya kiongozi mmoja mmoja dhidi ya jumuiya. Mwaka 2022 kikosi cha kulinda amani cha EAC kilipopelekwa DRC, wajibu wao mkubwa ulikuwa kusaidia kuondoa M23 katika maeneo ya Kivu Kaskazini. Sasa hata hivyo, Kinshasa ilitaka kikosi hiki cha East African Community kipigane na kudhoofisha kabisa M23. Kikosi cha East African Community kiliposhindwa kufanya hivyo, muda wake wa awali ulipoisha, DRC haikuongeza mkataba na badala yake ikakaribisha kikosi cha SADC. Lakini Kigali imekuwa ikikosoa kikosi cha SADC kilichopo nchini DRC. Inasema uwepo wake hapo si tu kwamba haulengi kuleta amani, bali ni wa maslahi ya kiuchumi, hasa kuinufaisha Afrika Kusini. Sasa hii Samuel DRC si kikosi cha kulinda amani na hakina nafasi yoyote katika mgogoro huu. Kiliidhinisha na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, kama kikosi cha kijeshi kufanya operesheni za kijeshi ili kusaidia DRC kupigana dhidi ya watu wake wenyewe. Amenukuliwa akisema Rais Paul Kagame ndo ametoa kauli hiyo. Kwa upande mwingine, Afrika Kusini na Burundi imelaumu Rwanda waziwazi kuchochea mgogoro huo kwa kuwasaidia waasi wa M23 na hata kuwa na wanajeshi wake nchini DRC ili iendelee kunufaika kiuchumi. Shutuma hizi Rwanda inazikataa. Lakini kuna changamoto ya rasilimali fedha ambayo inazikabili hizi jumuiya na kudhibiti uwezo wao wa kutekeleza majukumu yao na kiwango kinachotakiwa na kwa muda unaohitajika. Katika mazingira ambayo kikundi cha M23 kinaendelea kuimarisha nafasi yao kisiasa miongoni mwa wananchi, hasa wa maeneo hayo ya mashariki mwa Kongo, nafasi ya jumuiya hizi kupata suluhisho ambalo litaifurahisha nchi mwanachama wake anayehitaji msaada, yani DRC, ni ndogo. Matumaini ya wengi ni kwamba ikatokea hizi jumuiya zikafanikiwa hata kuzishawishi pande zote kusimamisha mapigano kwa muda fulani, kurudi mezani kwa ajili ya mazungumzo na kurudisha maeneo muhimu ya Kivu Kaskazini chini ya udhibiti wa serikali, basi haya yatakuwa ni mafanikio makubwa sana. Sasa hiki ni kisa kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumekuwa na machafuko mengi sana. Kumekuwa na hali ya sintofahamu. Kumekuwa na hali ya kukosa utulivu. Kumekuwa na hali ya vita visivyoisha. Sasa huu mgogoro wa DRC Kongo ulifikaje katika hali hii, au wao kwao ilikuwaje wakafikia katika hali hii? Sasa ukipita kwenye makala mbalimbali utaona kabisa wakati huo wengi kabisa nyuma wakazi walisambaza video za wapiganaji wa M23 wakishika doria katika maeneo muhimu. Sasa na wakati ambapo maelfu ya raia walionekana kutorokea miji jirani, waasi walitangaza kudhibiti mji wa Goma, madai ambayo awali yalipingwa na mamlaka ya DRC Kongo. Serikali ya DRC Kongo imesema bado vikosi vyake vinadhibiti maeneo ya kimkakati ikiwemo uwanja wa ndege. Zaidi ya raia 200 wameuawa katika maeneo yaliyotekwa na M23. Viongozi wa eneo hilo walisema. Sasa chanzo cha usalama kililiambia shirika la habari la AFP kwamba gereza linaloshikilia wafungwa 3000 liliteketezwa kabisa na kwamba kizuizi hicho kilisababisha vifo. Rais wa Kenya William Ruto, mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, alilazimika kuitisha kikao cha dharura kilichotarajiwa kuhudhuriwa na rais wa DRC Kongo na Rwanda siku ya Jumatano na kutuliza mgogoro huo. Rais Ruto alisema ni wajibu wa viongozi wa eneo hilo kusaidia kuwezesha suluhu la amani kwa mzozo huu. Sasa hatua hiyo ilijii saa chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa DRC Kongo kushutumu nchi jirani ya Rwanda kwa madai ya kutangaza vita na kutuma wanajeshi wake mpakani kuunga mkono wapiganaji wa M23. Sasa Rwanda wenyewe haikatai kuunga mkono M23, lakini inashutumu mamlaka ya Kongo kwa kuunga mkono wanamgambo wanaojaribu kuipindua serikali ya Kigali. Rwanda inadai mamlaka ya Kongo ilikuwa ikifanya kazi
na baadhi ya wale waliohusika na mauaji ya halaiki ya Rwanda mwaka 1994 ambapo walitorokea mpakani kuelekea DRC Congo. Sasa kundi la M23 limechukua udhibiti wa maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye utajiri wa madini tangu mwaka 2021. Kufuatia utekaji huo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umewashutumu waasi wa M23 kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa na DRC na Rwanda mwezi Julai mwaka jana. Mkuu wa ujumbe huo Bintou Keita alielezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa mashambulizi na kuelezea kukamatwa kwa mji wa mashariki Masisi hatua ya kusitisha. Awali waasi hao waliwaamuru wanajeshi kusalimisha silaha zao na kuweka muda wa mwisho wa saa 48 ambapo ulikamilika mapema Jumatatu. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa walisema kuwa baadhi ya wanajeshi wa Kongo walisalimisha silaha zao pamoja nao kabla ya muda uliowekwa. Sasa hii ni hali halisi jinsi ilivyo huko DRC Congo. Tuendelee kuombea tukiamini hivi vita vitamalizika. Ndikusii tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziwafikie na wengine wengi. Ciao.